water, in dams, in irrigation, so that we can turn around the fortunes of the people of Lower Eastern. In their manifesto, there is no construction of dam, there is no irrigation. How can they tell the people of East Lower Eastern they have a plan for them? Kuna vile wanaweza kusema wako na plan? Mimi nakuuliza wewe mtu ya Makueni. Kama manifesto yao haina ujenzi wa dam na haina mambo ya irrigation, mtu anaweza kukuambia amekupangia mambo mazuri katika siku zijazo? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie tayari kama serikali ya Jubilee, mambo yenu ya hapa Lower Eastern kama ni ya barabara, mnajua ile kazi tunafanya. Saa hizi hapa kwenu barabara ile mlingojea siku mingi ya kutoka Kibwezi mpaka Kitui si inajengwa? Si rais mwenyewe alikuja pale? Wale tunashindana na wao si walisema ati ni story, ati hatuwezi kujenga? Lakini saa hii inaendelea ama haiendelei? Si wao walikuwa serikalini? Si bwana kitendawili alikuwa pale? Si ndugu yangu Kalonzo alikuwa pale? Si ule Muzali alikuwa pale? Mbona hawakujenga hiyo barabara kama wanajali watu wa Lower Eastern? Piga nduru kila pahali wanasimama ya kwamba serikali yangu hakuna lolote imetendea Wakenya. Kama mambo haya mimi nimetaja, na hiyo ni